Mom, your daughter-in-law is here. Now what? What? Tayari mshaona? Kweli unakuanga na bahati hata kuniliko. So unfair. What? Nasema tu. Umekuwaje, Selina? Nimekuwa sawa. Oh, finally. Unanificha nini? Leshan's cologne. Leshan yuko huku? Sikujua unakuja. Kaa. Mbona hushiki simu zangu? Na kwa nini hukuenda kwa clinic leo? Nilikuwa na jinsi mgonjwa. Ukibisha nilikuwa bafuni. Nikusaidiaje? Please, ka. Nachukia kujificha ili usinione. Lakini hutaelewa kwa nini niko huko. Lakini msahau huyu mwanamke alikuwa akishi kwa biko. Ningekuwa wewe ningeagiza DNA test. Congratulations. Selina. Hii ni zawadi yangu kwenu. My gift to my first grandchild. Ni upuzi gani huu? Nimesikia majibizano yenu. Nilidhani unafanya kazi na Biko. Via House of Mackenzie, vya kuhusu vipi? Kwa kuwa unaishi huku, haimaanishi kuwa unaweza onyesha watu wengine madharau. Sasa utaenda, ujitayarishe na uende kazini. Unasikia? Ebu, unaenda. Tunatarajia kupata mtoto wetu. Mama, aren't you too old for that? I mean, come on. Kwani kuna promotion ya kuzaa? Uzaa mwezi upate wawili for free. Bado wewe tu, Mr. Disappointment. So izidi kuongea hivyo, eh? Na nitakuship back to your baby daddy. Unanisikia? Jaribu. Unasahau kuwa ulikuwa umeorganize tuteko nyara? Jaribu uone ukiozi ya jela. Hatuhitaji msaada wako. Biko, nitulia, unashtua mtoto. Zao wako, Selina. Rosie. Yes, boss. Unakubali mtoto akitoka kuingia huko bila ruhusa yangu? Biko, mtoto ajisi vizuri. Mpeleke hospitali. Selina, nenda kwa Nelson wako. Nitamlea mtoto wangu mwenyewe. Usiruhusu mtu aingie hapa bila neno langu. Hata iwe nani. Mpaka nipitishe. Umenielewa? Nimekuelewa, boss.